Bishop Titus Hamala ambaye ni mbunge wa Lurambi leo ameweza kuungana na wakazi wa Lurambi ambao wanaomboleza vifo vya wapendwa wao. Mheshimiwa Hamala alichukua fursa hii kuwatia moyo wale ambao wanaomboleza na pia kutoa wasifa wa marehemu. Tuko hapa kusindikiza a matriarch. Na it is a life of celebration. Wakiangalia yule familia imekuwa and the role she has played as a role model and a mother with responsible motherhood. Mheshimiwa Hamala alichukua pia fursa hii kusifia kanisa la Katoliki kwa juhudi ambazo imechukua kwa ajili ya jamii. Masomo Catholic inasukuma mbele, hospitali Catholic inasukuma mbele, kuhamasisha familia and society at a fight against alcoholism and drugs, kanisa la Catholic liko mbele. Kwa hivyo I support you, tuko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Hamala kwa utesi wake aliweza kuelezea wakaaji wa Lurambi jinsi vijana wa Gen Z waliweza kuingia katika bunge. Baada ya kuingia mpaka ya mendumu, that you push in Jesus name. That you push in nje. Mungu wala bana wala ndo raham. Bana wa ebiti yange jere jene nanga, enanga Yesu mikara bat. Bana Yesu. Bana nje yoba la chira, ba bomba supu, na ba bomba supu kama. Mheshimiwa Hamala aliwarai wananchi wa Lurambi wazidi kuiombea inchi na pia kudumisha amani. Kama kiongozi ambaye anapenda inchi yetu, tuombee inchi iwe na amani. Kwa sababu bila amani hatuwezi kaa hapa. Mzee Raila akasema siwezi kwenda Ethiopia kuongoza mambo ya Afrika na inchi nayo inatemeka nyuma. Wacha nitengeneze inchi yangu, inchi iwe na utulivu. Upande wa elimu, Mheshimiwa Hamala aliweza kuambia wananchi maono yake ya kuleta ufadhili wote wa elimu kwa pamoja ili kusaidia wanafunzi. Nimeleta neno kule Nairobi kwamba watoto wetu wanateseka. Watoto wanaenda Bwamba secondary, tunawapatia bursary 3,000, 4,000, 5,000. That is called tokenism. As leaders, we must find a formula to resolve problem ya school fees holistically as a country. Na njia moja, tuchukue bursary ya MP, tuchukue ya government, tuchukue sijui ya woman rep, tuchukue presidential bursary na scholarship ya Ministry of Education, we amalgamate and consolidate into a single fund. Na watoto wetu wasome. That is what we can do for you as leaders. Mheshimiwa Hamala ni kipenzi cha wana Lurambi. Manu.